السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tukiendelea na tafsir ya aya iliyoko katika surati al-Baqara ambayo ilikuwa tumeianza tafsiri yake kuanzia darasa ya Jumapili iliyopita, ambayo ni aya nambari 49, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka: wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adhab يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. katika aya hii tukaanza kueleza na kufafanua na kufasiri kupitia kwa maneno ya wanazuoni wa tafsiri muradi wa maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia tamko la wa idh tukaingia katika maana ya najjainakum ya kilugha na maana iliyokusudiwa katika aya hii, kisha tukaja katika tamko la min ali tukafasiri maana ya al katika lugha na iliyokusudiwa katika aya hii, tukaja katika tamko la fir'aun tukafaidika kupitia kwa maneno ya mwanachuoni Ibn Kathir na wengineo aliyeeleza maana ya fir'aun na tamko hili la fir'aun limetumika juu ya nani na huyu Firaun alikuwa ni nani. Kisha tukaja katika neno lake Allah subhanahu wa ta'ala yasumunakum su'al adhab. Ndani ya tamko hili au maneno haya tuka baada kufafanua na kuyafasiri tukaanza kutoa faida ambazo zinaambatana na sehemu hii ya aya ya 49. Miongoni mwa faida hizo ni maana ya yasumunakum, halafu tukaja katika yudhabbihuna abnaakum wa yastahiyuna nisaakum. Tukasimama katika yudhabbihuna abnaakum, tukaeleza nini maana ya yudhabbihun na hikma ya kutumika sigha ya yudhabbihuna bilmubalagha badala ya yadhbahuna. Na katika aya hii imekuja yudhabbihuna wakati ambapo katika sura nyingine, surat Ibrahim, imekuja pamoja na wao wa yudhabbihuna. Na katika sura hii vile vile limetumika neno yudhabbihun, ili hali katika sura nyingine, suratul A'raf, limetumika neno yuqattilun. Haya yote tuliyowahi kuyaeleza na kuyafafanua katika darasa ya Jumapili hiyo iliyopita. Wale ambao labda wamesahau au wanapenda kujikumbusha baadhi ya faida hizi, wanaweza kurudia vile vyombo vya usajili ili kupata kujikumbusha haya ambayo tumeyazungumza. Tukiendelea kuanzia hapo tuliposimama, ayuha alikhwa, tumebakia na faida ya mwisho inayoambatana na neno lake Allah subhanahu wa ta'ala yudhabbihuna abnaakum wa yastahiyuna nisaakum, kisha tumalize tafsiri ya aya hii ya 49. Faida ya mwisho tuliposimama ni alhamilu ala ali fir'auna li fi'li dhalik, au sababu qatli ali fir'aun li abna'i bani israil. Sababu au ni jambo gani ambalo liliwafanya watu wa fir'aun kuwachinja na kuwaua watoto wa bani israil? Wanazuoni wetu wa tafsir ya Qur'ani tukufu wanatuambia katika vitabu vyao kupitia kwa mapokezi yanayotoka kwa sahaba mbalimbali wakiwemo vile vile at-tabi'in. Miongoni mwa masahaba ni kama vile Ibn Mas'ud na Ibn Abbas radhiyallahu anhum, na vile vile
miongoni mwa tabi'in kama vile As-Sudi. Wote hawa katika upokezi ya upokezi wao kama alivyopokea au kama anavyonukulu Ibn Kathir katika tafsiri yake, anasema maneno yafuatayo: jaa an ibn Mas'ud wa ibn Abbas radiyallahu anhuma wa unas min as-sahaba anna fir'aun ra'a fi manamihi ka'anna naran aqbalat min bayt al-Maqdis فأحرقت دور مصر والأقباط ولم تضر بني إسرائيل فلما استيقظ سأل الكهان والسحرة فقالوا إن ذلك لغلام يولد من هؤلاء يكون زوال ملكك على يديه. هيا اليوم أنا نقوله من شؤون مفسر العلامة ابن كثير katika tafsiri yake anaeleza sababu iliyompelekea Firaun kutoa amri kuwapa watu wake amri ya kuua abna bani Israil, watoto wa kiume wa bani Israil. Iliyomo katika vitabu vya tafsiri ni maneno haya, ambayo maneno haya mapokezi yake yanarudi paka kwa baadhi ya sahaba tu Rasulillahi alayhi salatu wasalam, kama vile Ibn Mas'ud na Ibn Abbas na wengineo. Anasema wa unasin mina sahaba, kwamba Firaun aliwahi siku nyingine katika kulala kwake akaota ndoto. Ndoto aliyoyota ni kama ambaye kuna moto ulikuwa unatoka sehemu ya Baitul Maqdis, ukaingia moto ule ukaja katika nchi ya Misri, ukachoma nyumba za watu wa Misri, na ala wajhi al-khusus nyumba za Aqbat. Aqbat ni wale watu wa kabila la Firaun wanaotokamana na Maqibti, na wale watu wake wote walikuwa ni Qibtiyun au Aqbat. Wale wengine waliokuwa si Aqbat ni hawa bani Israil. Kwa hivyo zikachoma nyumba za Aqbat. Walam tadhurra bani Israil, moto ule haukudhuru hata nyumba moja ya bani Israil. Ndoto ile ikamshutua Firaun. Alipoamka asubuhi akawakusanya wale waganga wake na wachawi na wale makuhani, akawauliza, akawapa maneno haya: munifasirie ndoto hii, nini maana yake? Nimeota hivi, nimeota hivi, nikaota hivi. Wale jamaa wakamfasiria, wakamwambia hiyo ni alama na ishara ya kwamba kuna mtoto ambaye atazaliwa anayetokamana na hawa jamaa. Walisema haula, yani wanakusudia bani Israil, hata hawakutaka kuwataja, ambaye mtoto huyo itakuwa kuondoka kwako au kuondoka kwa ufalme wako utapitia kwa mikono yake. Yeye ndiye atakayokuwa ni sababu ya kuondoa ufalme wako. Yakunu zawalu mulkik au halakuka ala yadai, kuondoka kwa ufalme wako na nguvu zako zitaondoka kupitia kwa sababu ya kuzaliwa kwa kijana huyo. Ndipo hapo akatoa amri Firaun ya kuuawa watoto wa kiume. Alipotoa amri hii, wanasema wanazuoni wa tafsiri, wakaanza kuuawa watoto wengi sana katika mwaka ule. Muda fulani ukapita, halafu wakakaa tena hawa alu Firaun pamoja na Firaun wao, wakenda wakampelekea ushauri. Wakamwambia, ya Firaun, sisi tumeona rai ya kwamba lau utaendelea namna hii kuwaua hawa watoto wote wa Bani Israil wa kiume, muda si muda sisi itakuwa hatuna watu ambao tutawatumia kututumikia katika kazi zetu, hizi kazi ambazo wanatufanyia, kazi zote za dhul na udhalilifu na kazi ngumu na kazi shida na kazi za tabu, zote zilikuwa zinafanywa na bani Israil, na kazi toevu duni ambazo walikuwa wanadhalilishwa bani Israil kupitia kwa kazi hizo. Wale Maqibt Aqbat walikuwa hawafanyi kazi zile duni na kazi za shida na tabu, wote walikuwa ni kazi zao ni watu ambao walikuwa wanastarehe. Hawa bani Israil walikuwa ni watumishi wao, madhalili kabisa, wote walikuwa wametwezwa na wamedhalilishwa na alu wa Firaun. Sasa wakamwambia Firaun, hii kazi ya kuchinja na kuwaua hawa watoto wa kiume, itafika wakati itakuwa hakuna tena wanaume wa kututumikia, watakaobaki watakuwa ni wanawake. Sasa mnaona vipi? Wakatoa rai, wakasema, sisi tunaona rai ni kwamba mwaka mmoja wacha watoto wazaliwe wa kiume, mwaka mwingine ua, mwaka unaofuata
wacha wazaliwe mwaka mwingine ua. Ndio wanasema kupitia kwa mfumo huo ambao unatokamana na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ukaja ule mwaka wa kwanza ambao ulikuwa watoto wa hawauawi, hakuna amri ya kuua watoto, ndio mwaka aliozaliwa Harun. Mwaka mwingine ukafuata ambao watoto wanauawa, ndio ukawa ni mwaka wa kuzaliwa Musa alayhi salam. Na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukichukulia kwamba maneno haya ni sahihi. Na kama tulivyowaambia ikhwan, haya maneno na hii riwaya kwa hakika ukitafuta katika kutubu sunna haimo kwa njia hii ambayo tumeielezea, pamoja na kwamba wanazuoni wa ufasiri kama vile Ibn Kathir, Al-Qurtubi, At-Tabari na wengineo wote na Shaukani wanatueleza kwa maneno haya yanarudi kwamba ni mapokezi ya sahaba tu Rasulillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an, lakin hayoneshi wala si dalil au hoja kwa maneno haya ni thabit moja kwa moja, kwa sababu ni kwamba maneno ambayo kama tulivyotangulia kusema hayapatikaniwi katika vitabu vya sunna moja kwa moja kwamba mtume mwenyewe alayhi salatu wasalam aliwaambia sahaba zake maneno haya, sababu ya kuuawa wale watoto ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, au Qur'an ilizungumzia maneno haya. Kwa hivyo haya maneno yanaingia katika hukumu au jumla ya maneno ambayo yanaitwa akhbaru bani Israil, au kwa tamko lingine linaitwa Israiliyat. Na wale wanafunzi wanaosoma sheria na wanaosoma ilmu za hadith na ilmu za aqida na al-fiqh al-islami wanajua msimamo wa Kiislamu na sheria kuhusiana na Israiliyat au akhbar ahli al-kitab, habari zinazotoka kwa ahli al-kitab au habari zinazotoka kwa bani Israil au habari ambazo zimepita kupitia kwa vitabu vya bani Israil au vitabu vya ahli al-kitab min al-yahudi wa an-nasara au kupitia kwa wanazuoni wao, msimamo wa kisheria na wa Kiislamu kuhusiana na akhbar za bani Israil ambazo hazikuja katika vitabu vyetu, habari hizo hazikupokelewa moja kwa moja kwa njia sahih, zina hali tatu. Hali ya kwanza, antakuna hadhihi al-akhbar jaat ma yuwafiquha min shari'atina, iwe kwamba katika sheria yetu ziko dalil na ziko taalim ambazo zinaafikiana na maneno hayo. Kwa hivyo ikiwa hali ni katika hali hiyo ya kwanza, nusaddiquha, habari hizo za ahli kitab sisi tunazisadiki kwa sababu yamo katika au yanapatikaniwa katika vitabu vyetu na katika sheria yetu maneno ambayo yanasadikisha maneno hayo. Kwa mfano leo ikija kitokea katika vitabu vya bani Israil, ukija ukisikia kwamba bani Israil waliwahi au wakati wao watoto wao walikuwa wakichinjwa watoto wa kiume, katika sheria yetu Qur'an inazungumza maneno haya. Kwa hivyo jaa fi shari'atina ma yuwafiqu hadha al-khabar, hukumu yake tunasema nusaddiq, tunaamini kwamba hayo maneno ni ya kweli kwa sababu sheria yetu imesema hivyo. Al-halatu thaniya an yati fi shari'atina ma yukadhibu dhalik, ije katika sheria yetu ya Kiislamu habari ambayo inakadhibisha yale yanayotoka kwa bani Israil, yanakadhibisha mambo ya Israiliyat, zile habari za bani Israil au vinavyotoka kwa wanazuoni wa bani Israil, na kuna habari zingine ambazo zimepenya kupitia kwa sahaba tu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kama vile Ka'ba al-Ahbar, kwa sababu yeye Ka'ba al-Ahbar alikuwa ni Myahudi kule nyuma, alafu akasilimu. Kwa hivyo akawa ananukulu baadhi ya yale maneno ambayo alikuwa akiyasoma au alikuwa anayajua katika vitabu vyao. Ikija katika sharia yetu maneno ambayo yanayakadhibisha haya yanayotoka kwa bani Israil, hukmu dhalik annana nukadhib, vile vile sisi tunayakadhibisha kwa sababu sharia yetu imekuja kutueleza mambo ambayo ni kinyume na vile ambavyo wale bani Israil au ahlul kitab wanadai kusema, al-yahud au hawa manasara. Hali ya tatu, an la yati fi shari'atina ma yusaddiqu dhalik au yukadhib, sheria yetu isipatikaniwe ndani yake chochote ambacho kinasadikisha au kinakadhibisha. Hukumu yake ni kwamba sisi tunaposikia habari hizi za bani Israil vile vile la nusaddiq wala nukadhib, tunapokea, tunasikia, tunaweza kunukulu tukawaambia watu, lakini usiwaambie watu moja kwa moja hizi habari ni za ukweli, au siwaambie moja kwa moja hizi habari ni za urongo, kwa sababu hatuna katika sheria yetu jambo ambalo linabainisha bayana waziwazi kwamba habari hizi sadika
au akhbar hizi ni kadhiba. Kwa hivyo huu ndio msimamo wa kisharia kuhusiana na israiliyat au kuhusiana na habari ambazo zinatokamana na bani Israel. Nafikiri masala haya yako wazi kwa sababu yatakuwa pengine yakija mara kwa mara, hususan ikiwa tunazungumzia visa na mambo yanayohusiana na kaumu Musa na baadaye katika kisa cha Isa alayhi salam yatakuja maneno ambayo yanatoka kwa an-Nasara na mambo mengine kama haya. Kwa hivyo tujue kwamba msimamo wetu wa sheria ya Kiislamu kuhusiana na mambo haya ni haya maneno ambayo wanazuoni wetu wa Kiislamu wameyanukulu katika vitabu vyao. Tukimaliza hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anakamilisha aya hii kwa kusema wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'adhim. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'adhim. Namuna katika hayo bala ambayo inatoka kwa Mola wenu iliyokuwa ni kubwa. Hapa tuna matamko mawili na faida mbili ambazo zinahusiana na maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayohitimisha aya hii. Kwanza tuangalie maana au tafsiri ya neno bala. Anasema mwanachuoni Al-Qaffal rahimahullah ta'ala, anasema al-bala asluhu fi lugha al-ikhtibar wal imtihan. Maana ya bala katika lugha ya Kiarabu asli yake maana yake ni al-ikhtibar wal imtihan, ni mtihani na maonjo, ndio maana ya bala katika asli ya lugha ya Kiarabu. Wa kad yakunu al-bala bin-ni'ma au bil-mihna. Na hii bala katika lugha ya Kiarabu inapotumika inaweza kumaanisha neema na inaweza kumaanisha nikma. Nikma ni jambo la shida na jambo la tabu zito, kinyume na neema. Katika lugha ya Kiarabu inaitwa nikma bil-qaf na neema ni kinyume chake. Kwa hivyo bala katika lugha ya Kiarabu inatumika kwa maana ya neema, mambo mazuri na mambo mema. Na inatumika vile vile bala katika lugha ya Kiarabu kwa kumaanisha mambo mazito na mambo ya shida na dhiki. Na tafsiri hii kwa ufahamu huu unapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Ukisoma kwa mfano katika suratul Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa nabluukum bisharri wal khair fitna. Wa nabluukum, kwa hivyo ametumia neno bala na hili neno bala limekuja kukusanya khair na shar. Kwa hivyo bala inaingia katika khairi na iko balaa ya shari. Kinyume na vile sisi mara nyingi tunafahamu kwamba ukisikia neno balaa wewe unajua moja kwa moja ni jambo la shari au jambo zito na jambo la dhiki. La, katika lugha ya Kiarabu balaa vile vile inaweza kumaanisha jambo la neema na jambo la khairi, na hilo ni balaa vile vile. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ni pana na lugha kunjufu na lugha tajiri, inakusanya balaa alkhair na inakusanya ashar, kwa ushahidi wa aya hii ambayo tumeisoma. Vile vile katika surat al-A'raf Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa balawnahum bil hasanati wasayiat. Kwa hivyo ametumia neno bala akamaanisha hasanat, akakusanya hasanat na akaikusanya vile vile asayiat, kumaanisha kwamba bala inakwenda katika hasanat kama vile inavyokwenda katika sayiat. Kwa hivyo huu ufahamu ni ufahamu mzuri wa lugha, tupate kuijenga lugha yetu ya Kiarabu kinyume na vile ambavyo kawaida tunavyozoea au tulivyozoea tamko hili la balaa kwa Kiswahili ni jambo la shida na jambo la dhiki peke yake. Lakini fil arabia balaa inakuja vile vile katika mambo ya hasanat, kama katika hizi aya mbili ambazo tumezisoma za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kujua kwamba balaa inakuja katika khair, leo mwanadamu akipawa mtoto ni jambo la khair, hiyo ni balaa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine amepewa mtoto halafu akaondolewa yule mtoto, wewe unaona kwamba ni jambo la shari, hiyo vile vile ni balaa. Mwingine amenyimwa mali, fa asbaha faqiran ma'duman sa'lukan, hana kitu, hii ni balaa. Na mwingine amepewa mali, akapewa mali kunjufu, akapewa wasaa na wakati, akawa ni mtu ambaye hana shida wala hana matatizo ya kimali na ya kilimwengu, hiyo vile vile ni balaa. Ndiyo katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali yenu na watoto wenu ni mitihani. Kwa hivyo mambo yote ya khairi unayopewa na mambo mazuri ni mitihani, na mambo ya shari ambayo unaona kwamba yanakukumba vile vile hiyo ni mitihani. Kwa hivyo usione kama mitihani ni mambo ya balaa peke yake, au mambo ya kuondokewa na mtu, au mambo ya kuingia katika ufukara na mambo ya shida peke yake, hiyo la,
hata mambo ya kheri na mambo mazuri na wayaona vile vile yanaingia katika mambo ya mitihani na mambo ya bala. Tayib, fi dhalikum, hii ishara, dhalikum ni ismu ishara katika lugha ya Kiarabu. Sasa hii aya tutaifasiri kwa namna gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema namuna katika hayo, ishara hiyo, hii tamko la ishara, yani muna katika hayo, balaun min rabbikum azim. Kwa hivyo tafsiri ya dhalikum inakwenda sambamba na tafsiri ya bala. Vile utakavyofasiri bala itategemea ile dhalikum inakwenda wapi. Ndio maana wanazuoni wa tafsir katika sehemu hii ya aya wanatuambia maneno ya kielimu haya yafuatayo. Wanasema fa in ada adhamir, hii dhamir ya dhalikum ikiwa inarudi katika injakum ile iliyoanza mwanzo wa aya wa idhna jainakum, fa in ada adhamiru ila al-inja, ikiwa dhamiri inarudi katika kule kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaokoa bani Israil, fal muradu bil bala an-ni'ma, itakuwa bala tafsiri yake ni neema. Wa in ada adh-dhamiru ila qawlihi yasumunakum wa ma ba'da, fal muradu bil bala'i an-niqma, na ikiwa dhamir hiya dhalikum utairegesha katika tamko lake Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia pale aliposema yasumunakum su' al-'adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum, tafsiri ya bala itakuwa ni jambo zito na jambo la shida. Sio kama maneno haya yanaeleweka ikhwan, maneno ya kilugha. Kwa hivyo tafsiri ya bala inakwenda sambamba na tafsiri ya dhalikum inarudi wapi. Ikiwa dhalikum inarudi katika wa idhna jainakum, bala itakuwa ni neema. Makusudio ya bala katika aya hii itakuwa wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, ay wa fi dhalikum ni'matun min rabbikum azima, ikiwa inarudi katika wa idhna jainakum, na kumbukeni pindi tulipowaokoa. Kwa hivyo katika huku kuokoa kwenu ni neema kubwa inayotoka kwa Mola wenu Allah azza wa jalla. Ikiwa dhalikum inarudi katika, na kumbukeni wakati wa watu wa Firaun walipokuwa wanawapasheni adhabu nzito na kuwateremshieni mambo mazito na balaa na mambo magumu, miongoni mwa hayo mambo magumu ni kwamba walikuwa wanawachinja watoto wenu wa kiume. Itakuwa balaa hapa ni yale mambo mazito na mambo magumu ambayo yamewakumba bani Israel. Kufikia hapa tutakuwa tumehitimisha tafsiri ya aya hii ya 49 iliyoanza na tamko lake la Allah subhanahu wa ta'ala wa idhna jainakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Tukienda mbele aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh faraqna bikumul bahra فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. هي آية pili ukitazama vile vile inaanza na tamko la waith, na aya nyingi zinazokuja zinaanza na tamko la waith, kwa sababu hizi ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala sasa hivi anaanza kuzitaja bitafsil. Baada ya kutaja neema hizi bilijmal kule nyuma, sasa anaanza kuzitaja hizi neema bitafsil kama tulivyotaja katika darasa iliyopita. Kwa hivyo aya iliyotangulia kule nyuma ya 47 na kule nyuma yake Allah subhanahu wa ta'ala alisema ya bani Israil adhkuru ni'mati, enyi wana wa Israil kumbukeni neema zangu, kumbukeni neema zangu. Alitaja neema bil ijmal kuanzia aya hii ya 49. Hizi neema akaanza sasa kuzifanyia ti'dad, akaanza kuzitaja moja baada nyingine, wa idh. Hizo ni neema Allah subhanahu wa ta'ala anazitaja. Na hizi neema zenyewe ambazo anazitaja hapa Allah subhanahu wa ta'ala anazitaja sardan. Ma maana sardan? Ay ti'dadan, anawahesabia bila ya tafsil. Tafsil yake hizi neema akazifungua katika sura zingine, na hii ni balagha kubwa na i'jaz kubwa ya Qur'ani tukufu. Kwa hivyo hizi neema katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuwatajia, lakini lengo lake hapa Mola subhanahu wa ta'ala anawatajia kwa lengo la kuwahesabia, kumbukeni neema hii, kumbukeni neema hii, kumbukeni neema hii. Halafu hizi neema hizi ambazo anawatajia hapa katika sura zingine Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuzifungua, kama hii neema ambayo tumetaja sasa hivi katika sura nyingine akaifungua, na hii neema ambayo sasa hivi tutaanza kuitaja katika aya inayofuata katika sura zingine Allah subhanahu wa ta'ala akazifungua kwa ndani zaidi.
kama ambavyo tutakavyo sheria. Kwa hivyo tafsiri ya waidh katika lugha ndani ya aya hii inarudi vile vile sawa sawa na tafsiri ambayo tumetaja katika aya iliyopita. Mnakumbuka katika aya iliyopita tulisema wa idhna jainakum, i'rab yake tukasema fi mawdhi nasbin li fi'lin mahdhufin taqdiruhu wadhkuru, tafsiri yake au i'rab yake katika nahwu lugha ya Kiarabu. Na hii nayo wa idh i'rab yake na tafsiri yake inarudi vile vile, wa idh fi mawdhi nasbin li fi'lin mahdhufin taqdiruhu wadhkuru. Nakumbukeni enyi bani Israil, pindi tafsiri yake inasimama namna hiyo. Kwa hivyo wa idh faraqna, nakumbukeni wakati ambapo faraqna bikumul bahr. Nini maana ya faraqna? Wanasema wanazuoni wa tafsir al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo, wanasema faraqna maana yake ni fassalna, na tukamana na neno fassalna. Kwa hivyo faraqa katika lugha ya Kiarabu maana yake ni fasala au fassala, ame pambanua, ame tofautisha, ndio maana ya faraqa. Kwa hivyo faraqna ay fassalna, na ndio maana katika lugha tunasema au katika Qur'an tunasoma wa yawmal furqan, yawmal furqani yawmal taqal jam'an. Siku ya Badr iliitwa yawmal furqan. Kwa nini siku ya Badr iliitwa yawmal furqan? لانه هو اليوم الذي فصل فيه او ميز الله فيه بين الحق والباطل. ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hiyo ya Badr alipambanua baina ya haki na batil. Hii Qur'an yetu inaitwa al-Furqan. Miongoni mwa sifa zake au miongoni mwa majina yake kuna jina ambalo linaitwa al-Furqan. Hii Qur'an yetu imeitwa Furqan limadha? لانه يفصل اي يميز بين الحق والباطل. Umar radhiyallahu anhu katika majina aliyopewa, jina ambalo ni mashhuri kabisa la Umar ibn Khattab, anaitwa Umar al-Faruq. Limadha Umar al-Faruq? Lianahu kana yumayizu wa yufassil baina al-haqi wal-batil. Kwa hivyo tamko hili la faraqna katika aya hii maana yake na pindi tulipopambanua, tulipotenganisha. Kwa hivyo kufaraqa maana yake ni kutenganisha, hii ikawa hapa na hii ikawa hapa. Kwa hivyo tafsiri ya faraqna katika aya hii maana yake, wanasema wanazuoni, wa idh fassalna al-bahra baina ba'dhihi bi ba'd, na pindi tulipoitenganisha bahari ikawa imetanganyika, hii ikawa huku na hii ikawa huku, kama ilivyokuja katika sura nyingine, fakana kullu firqin katawdil azim, kila sehemu moja ikawa ni kama jabali. Kwa hivyo maji yakatenganishwa sehemu mbili, sehemu hii ikaenda huku ikawa kama ni jabali kubwa bahari, na sehemu nyingine ikawekwa upande huu ikawa kama ni jabali kubwa, katikati kukawa ni njia kafu. Wa idh awhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Kwa hivyo hii ndio maana ya faraqna. Halafu anasema Allah subhanahu wa ta'ala, وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم تكاوكوا وأغرقنا آل فرعون نتكاوانغميزا بماجي watu wa Firaun وأنتم تنظرون إلى حال نيني مناونا. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii ya Baqara ametaja kwa mukhtasar, kama tulivyowaambia pale mbele kwamba hizi aya zinakuja katika sura al-Baqara kwa lengo la kufanya ta'dad. Allah subhanahu wa ta'ala anazi pambanua zile neema ambazo nyuma kule amezitaja ala wajhi al-ijmal. Katika sura zingine hizi neema moja baada nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akazifafanua. Ukenda katika sura ash-shu'ara, hii neema ya namna walivyookolewa katika kupitia kwa maji yaliyopambanuliwa na yaliyotenganishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, utakisoma kisa hicho kwa kirefu kabisa. Kule amefanya tafsiri. Na hii balagha ya Qur'an kwa njia hii ambayo mnaisikia katika lugha ya balagha inaitwa al-itnab wal-ijaz, moja katika njia tukufu na njia kubwa za balagha ya ijaz ya Qur'ani tukufu. Na haya ndio majibu ya wale ambao wanauliza mara kwa mara, kwa nini Qur'ani au inakuwaje Qur'ani inarudia rudia kisa? Ukisoma Qur'ani utaona kuna kitu ambacho kinaitwa at-takrar. At-takrar
unaona kisa kinarudiwa hapa katika suratul baqara, yametajwa maneno haya katika sura nyingine, yametajwa katika sura nyingine, yametajwa kwa lengo la kwamba Qur'an inataka kusimamisha i'jaz ya balagha. Na i'jaz ya balagha iliyoko hapa ni balagha ambayo inaitwa al-ijaz wal itnab. Ijaz na itnab maana yake ni kwamba maneno ni hayo hayo, lakini wakati mwingine yanatajwa kwa mukhtasar, wakati mwingine yanatajwa kwa kirefu. Na hii au huu ulikuwa ni uslubu mkubwa ulikuwa unatumika katika lugha ya Kiarabu. Wale mabingwa wa lugha ya Kiarabu wakati ule Makuraishi walikuwa wanafahamu maneno haya, na ndipo walipoyasikia na walipokuwa wanasomewa na Mtume alayhi salatu wasalam, wote walikiri na waliyakinisha katika mioyo yao kwamba maneno haya hayawezi kuwa ni maneno ya mwanadamu. Walikuwa wanajua na hilo walikuwa hawalifichi. Na wale waliokuwa wakimtuhumu Mtume alayhi salatu wasalam kwa maneno ya batil walikuwa wanazungumza kwa ulimi wao peke yake, lakini ndani ya mioyo yao walikuwa wanajua hii Qur'an si maneno ya Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo hii ni balagha na ni jawabu ya wale ambao pengine wanaoisoma Qur'an wanajiuliza kisa hichi kimerudiwa, na Allah amerudia kisa cha Nabii Musa, ametaja hapa kwamba amewaokoa na watu wa Firaun kutokana na yale maji, kisha katika sura nyingine ametaja. Hii inaitwa balagha ya al-ijaz wal-itnab, na inaitwa vile vile balagha ya at-tul wal-qasr. Wale wanaosoma lugha ya Kiarabu katika fani ya balagha wanaelewa maneno haya kwa undani zaidi. Mwanachuoni al-allama al-imam Fakhruddin al-Razi rahmatullahi ta'ala alayhi, sisi hatuingii katika aya hii ikhwan ndani ya suratul baqara, hatuingii katika tafsil ya kisa hichi cha au tukio hili la watu wa Firaun na Nabi Musa alayhi salam, yalikuwaje, kulikuwa vipi, na walitokaje, wakaenda vipi mpaka wakafika katika ile bahari, na waliokolewa namna gani, walipita ile bahari namna gani, kwa sababu yatakuja katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kirefu kabisa, kama atakavyoeleza katika surati Shuara Allah subhanahu wa ta'ala kwa kirefu. Kwa hivyo maneno hayo tutayawacha au tutayaweka mpaka wakati wake utakapofika, bimashiatillah azza wa jalla tutakuja kuyazungumzia kwa kirefu hapa katika aya hii, kwa sababu lengo lake ni kutaja zile neema moja baada nyingine ala sabili al-ijaz wal ikhtisar. Sisi vile vile tutataja kwa mukhtasar maneno haya kama mlivyoyasikia, walakin la msingi kabisa ni kusimama katika yale mafundisho na zile faida ambazo zinaambatana na aya hizi, faida na mafundisho na ibar na durus ambazo zinazunguka katika aya hizi alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hizi sisi tunapewa faida gani sisi tunapoisoma Qur'ani hii, sisi ambao Qur'ani hii ni yetu, tumeletewa sisi, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha maneno gani? Ma kana hadha ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi baina yaday, si maneno ya kubuniwa ya kutungwa namna hii, au visa ambavyo watu wanasikiza au wanapewa au wanafikishiwa visa hivyo halafu vinamalizika, kama wale watu wanaosikiza story na hadithi, amesikiza hadithi mwanzo mpaka mwisho alafu aseme ilikuwa story nzuri sana, kisa kilikuwa ni kisa cha kuathiri kizuri sana, ukamalizika hapo. La, sio lengo la Qur'an. Lengo la Qur'an ni kwamba kila kisa, kila waqia, kila tukio anatakiwa Muislamu ndani yake apate ibar na durus na mambo ambayo yatamfanya kwamba atayafanya mambo hayo kwamba ni asili ya uongofu wake katika maisha haya ya ulimwengu huu, na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kufaulu. Ndilo lengo la Qur'an. Surat Sad, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakara ulul albab. Kwa hivyo katika kupekua pekua, wewe msomaji wa Qur'ani hii unatakiwa usimame katika ibar na durus. Tafsil ya kisa itakuja mbele, lakini ma hiya al-ibar wa ma hiya durus allati yastafiduha al-muslim min sardi Allah azza wa jalla hadhihi al-ayat. Ndipo hapo unapotakiwa wewe sasa usimame na utege fahamu yako kwa makini, ili usimame katika maneno haya na uelewe ibar na matukio haya Allah subhanahu wa ta'ala anayotajia. Tunakwenda moja kwa moja ikhwan, ili
kupata kufahamu maneno haya niliyowaambia, tutakwenda kuyapata maneno haya na hizi durus na hizi fawaid tunazipata katika tafsiri ya mwanachuoni huyu anaitwa al-Imam Fakhruddin Ar-Razi rahmatullahi ta'ala alayh, katika tafsiri yake mashhur inajulikana kwa jina at-tafsiru al-kabir, at-tafsiru al-kabir au jina lingine mafatihul ghaib. Huyu mwanachuoni Fakhruddin Ar-Razi anasema tadhammanat hadhihi al-aya min al-fawaid ma yali, aya hii wa idh faraqna bikum al-bahr imebeba faida hizi zifuatazo. Faida ya kwanza inayotokana na aya hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja, kwanza Fakhruddin Ar-Razi anasema hii aya imebeba faida ambazo zinaambatana na dunia na faida zingine ambazo zinaambatana na akhira au na dini ya Muislamu. Hadhihi al-aya tadhammanat min al-fawaid ma hiya mutaalliqa bid-din wa ad-dunya, faida ambazo zinashikamana na dunia na faida zingine ni za akhira au za dini. Faida zenyewe ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawatajia bani Israili. Famin ni'ami ad-dunya, anasema Fakhruddin Ar-Razi, miongoni mwa neema za dunia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatunuku kwa neema hizo bani Israili, neema ya kwanza ya dunia, annahum kanu fi madhiqin, kwamba hawa bani Israili walikuwa katika sehemu ya dhiki, min waraihim fir'aun wa qaddamuhum al-bahr, nyuma yao kuna fir'aun na mbele yao kuna bahari. Fa in istawqafu, iwapo watasimama hapo walipo, adrakahum aduwuhum, yule adui wao fir'aun na watu wake ambao walikuwa wametoka, fa atba'uhum mushriqin, walipotoka asubuhi kuwafuata bani Israili, bani Israili walitoka usiku, an asri bi'ibadi laylan innakum mutaba'un, wao walitoka usiku wakaenda asubuhi yake, ndipo fir'aun pamoja na watu wake wakatoka kwenda kuwafuata. Sasa lao watasimama pale walipo, adrakahum aduwuhum, yule adui wake atakuja kuwapata pale awaangamize. Wa in taqaddamu, na lao watakwenda mbele, ghariqu, watazama na maji. Hapa ndipo pahali ambapo najahumullahu azza wa jalla, hii ndio mawqif ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa. Anawakumbusha neema moja kubwa kabisa ambayo inaitwa ni'matul haya, ni'matu hifdh an-nafs, ni'matu al-baqa wa ni'matu al-istibqa' min al-istisal. Neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anayokumbusha hapa ni neema ya kwamba aliwaokoa wakati ambapo walikuwa nyuma wakiangalia ilikuwa ni mauti na mbele wakiangalia ilikuwa ni mauti. Kwa hivyo anawakumbusha neema inayoitwa ni'matu al-haya. Hii ni neema ya kwanza ya dunia. Neema ya pili ya dunia kabla ya adhan ni neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaja huyu mwanachuoni, anasema anna hadhihi anna Allah azza wa jalla khassahum bihadhihi an-ni'mati al-'azima wa hadhihi al-mu'jizati al-bahira. Allah subhanahu wa ta'ala aliwakhusisha bani Israil kwa hii neema ambayo ilikuwa ni kunjufu na vile vile huu muujiza ambao ulikuwa ni muujiza mkubwa. Anakusudia huyu mwanachuoni kwamba bani Israil walipewa vile vile neema ya takrim na neema ya tashrif, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa neema kubwa na muujiza ambao muujiza huo ulikuwa ni khas bi bani Israil. Hakuna umma mwingine miongoni mwa umma katika vitabu tunavyovisoma na sheria ambayo imetuchukia sisi na Qur'an inayotuambia kwamba kuna umma mwingine Allah subhanahu wa ta'ala aliuokoa katika hali kama hiyo. Hakuna. Ilikuwa ni umma wa pekee ambao ulipasuliwa bahari ukaweza kutembea katika nchi kavu, ile hali nchi kavu hiyo kabla ya hapo ilikuwa ni bahari. Hii ni neema ambayo ilikuwa ni mahsus ya bani Israil, na kwa hivyo neema hii inaitwa ni neema ya takrim na neema ya tashrif waliokuwa wamepewa khas bani Israil pekee yao. Tutaendelea baada ya adhan. Hii ni neema ya pili miongoni mwa neema za bani Israil na aliyopewa Musa alayhi salam pamoja na bani Israil za duniani. Neema ya tatu aliyotaja mwanachuoni
المفسر فخر الدين الرازي رحمه الله تعالى انا اسمع ان الله تعالى اورثهم ارضهم وديارهم واموالهم ونعمهم هي النعمه الثالثه في الدنيا kutokana na haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja miongoni mwa zile faida ambazo tunazipata ni neema Allah subhanahu wa ta'ala anawakumbusha bani Israil kwamba katika neema za dunia alizowapa ni neema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewarithisha bani Israil amewarithisha ardhi za Firaun na watu wake na majumba yao na mali yao na neema zao zote kama ilivyokuja katika Qur'ani tukufu katika surah Ash-Shu'ara na vile vile katika surah Ad-Dukhan akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surah Ash-Shu'ara fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim kadhalika wa ni'matin kanu fiha wa ni'ma katika Dukhan na'am ni'ma Dukhan Ash-Shu'ara na'am hi Ash-Shu'ara katika sura ash-shu'ara fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim kadhalika wa awrathnaha bani isra'il hi ni sura ash-shu'ara katika sura ad-dukhan Allah subhanahu wa ta'ala akasema kam taraku min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin hii ni neema ya dunia neema ya duniani Allah subhanahu wa ta'ala akawarithisha bani Israil neema kubwa kwa hivyo hizi zote ni neema ambazo zinaambatana na haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika aya hizi zinazorudi neema hizi duniani kwa hivyo wamepewa neema ya uhai wakaweza kuishi hawakufa wakati ambapo ayanu al-maut Allah aliwaokoa wakati mauti yako mbele yao. Wakiangalia nyuma ni mauti, wakiangalia mbele ni mauti. In istawqafu adrakahum al-adu. In taqaddamu ghariqu. Madha yaf'alu? Hapo ndipo pahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala akawaokoa. Neema ya uhai. Neema thania ni neema ya takrim. Neema ya tatu ni neema arisq wala tamkin yale yote ambayo yalikuwa ni ya watu wa Firaun yote walipewa bani Israil kadhalika wa awrathnaha qauman akharin kadhalika wa awrathnaha bani Israil yote walipewa bani Israil ardhi nyumba mali mashamba yote yaliokuwa ya bani Israil Allah subhanahu wa ta'ala akawarithisha man akawarithisha yale yokuwa ni ya watu wa Firaun akawarithisha bani Israil vile vile katika neema ya kwanza tusisahau ya ikhwan pamoja na neema ya uhai kuna neema ya amn neema ya amn kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuangamiza adui wa ali Firaun ambao walikuwa ni watu waliokuwa wakiwaletea balaa na wakiwaletea shida na uzito mkubwa katika maisha yao ile hofu yote iliwaondoka bani Israili wakawaona watu wao watu wa ali Firaun wanavyoangamizwa wakaishi katika neema ya amn tukija katika neema ad-din neema za dini neema ya kwanza anasema mwanachuoni ar-razi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema annahum lamma shahadu halaka aduwihim wakati Musa na watu wake bani Israil watu hawa wote bani Israil pindi walipoona kwa macho yao halaka aduwihim namna adui wao walivyoangamizwa walipoona kwa macho yao bani Israil walipoona dalili gani tunayo kwamba wameona Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa antum tanzurun faida iliyoko hapa kubwa na neema iliyoko hapa kubwa inayorudi katika dini anasema ar-razi zalat anhum ash-shukuk wash-shubuhat zile shaka shaka zote walizokuwa nazo juu ya Musa alayhi salam na juu ya yale aliyokuja nayo Musa alayhi salam na yale aliyomchukia Musa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala baadhi yao waliokuwa bado wana shaka na dhunun na shubuhat zalat zote ziliondoka limadha anasema ar-razi maneno haya ya kielimu mazuri yasikize kwa makini anasema fa inna dalalata mithli hadha ala wujudil hakim
وعلى صدق موسى عليه السلام يقرب من العلم الضروري وسبب دليل inayosimama juu ya mambo haya yana ambayo dalili hiyo inathibitisha kuweko kwa al-hakim aliye mwingi wa hikma. Hii ni dalili ya kwamba kuna yule ambaye ni mwingi wa hikma, yuko, hakuna shaka. Man huwa? Allah jalla jalaluhu. Wa ala sidqi Musa alayhi salam, na juu ya ukweli wa Musa alayhi salam yale aliyosema mambo haya na dalili hii, yuqarribu min al-ilm ad-daruri, inawakaribisha bani Israil min al-ilm ad-daruri. Ma huwa al-ilm ad-daruri? At-tauhid. Inawakaribisha bani Israil katika kuyakinisha tauhid kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mawjud, wa anna Allah azza wa jall huwa alladhi arsala Musa alayhi salam bis-sidq. Hii ni neema ya kwanza kubwa inarudi katika dini ya bani Israil. Kwa hivyo wale katika bani Israil walikuwa bado wana shakashaka, wengine walikuwa bado wana shubuhat, mpaka wakati ule katika ile mawqif waraahum al-adu amamahum al-bahr fa imma al-halak ala yadi fir'aun wa imma al-gharq fi al-bahr. Wakati ule wengi katika wale ambao imani zao zilikuwa zina shakashaka, zina tabutabu, walipoteza imani, wakamwambia Musa inna la mudrakun, sisi tunafikiwa na balaa, tunaangamizwa, sasa Mola wako iko wapi, atusaidie katika hii mawqif. Yale yaliyotokea yakawa ni sababu ya wao kuondokewa na zile shakashaka na zile shubuhat ambazo walizokuwa nazo. Neema ya pili inayoambatana na dini ya bani Israil, inayorudi katika dini ya bani Israil, anasema vile vile mwanachuoni Ar-Razi, tayaqunuhum bi anna al-umura bi yadillah. Ni bani Israil hapa vile vile waliyakinisha kwamba mambo yote yanarudi katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala izz akmalu min izzi, fala izzun fi dunya akmalu min izzi fir'aun. Anasema Ar-Razi kuhusiana na bani Israil na katika siyak ya bani Israil, anasema kulikuwa hakuna nguvu ambayo ilikuwa ni nguvu shupavu na nguvu nzito iliyokamilika kuliko nguvu ya Firaun. Wala dhul ashad min adh-dhull alladhi fi bani Israil, wala kulikuwa hakuna utwevu na unyonge uliokuwa mzito na mgumu zaidi kuliko utwevu na unyonge wa bani Israil. Thumma ja'ala Allah, halafu baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala Allahu al-aziza dhalilan wadh-dhalila azizan. Baada ya hapo, fi lahza, kwa wakati mmoja, kwa siku moja, kwa madakika, Allah subhanahu wa ta'ala akamgeuza yule aliyekuwa aziz akamgeuza ni dhalil, na yule aliyekuwa ni dhalil akafanywa na akageuza kwamba yeye akawa ni aziz. Hii ikajenga yaqini katika mioyo na nafsi za bani Israil ya kwamba amri yote inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye leo ni aziz, yule ambaye leo ana ufalme, yule ambaye leo anajikuta kwamba ana nguvu, yuko juu ya watu wengine, mpaka amefikwa na kibria, mpaka amefikwa na hali ambayo inamfanya akawadharau na kuwatenza nguvu na kuwadhalilisha wale walioko chini. Hii ni dars kubwa inayotokamana na haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza juu ya bani Israil. Ndio maana unasoma katika sura Al-Qasas, Mola Azza wa Jalla anatukumbusha sisi waumini, anatuambia tilka darul akhirah, baada ya kutuhadithia yale yaliyojiri na yaliyomtokea Qarun. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza maneno haya kutupa dars. Ma huwa dars? Yaqulu al-Mawla Azza wa Jalla tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea nani? Amemwekea yule ambaye la yuriduna 'uluwan fil ardi, wale watu ambao hawataki wala hawakimbilii 'uluwan, ukubwa katika ardhi hii, ukubwa ambao
utawapelekea kuwa kama kina Firaun na kina Qarun, wala fasadan wala ufisadi. Kwa sababu kio hivyo, wakati wote Allah subhanahu wa ta'ala anageuza yule aliye dhalil, anabadilika anakuwa ni aziz, na yule ambaye ni aziz anageuka anakuwa ni dhalil. Na hii ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliwatunuku bani Israel. Kumaliza maneno haya ikhwan, tunakuja vile vile katika durus ambazo sisi kama waumini sasa tukitoka kwa bani Israel, sisi waumini tunapata mafunzo gani kutokana na maneno haya na kutokana na aya hizi za Allah subhanahu wa ta'ala. Funzo la kwanza, wanaambiwa Makuraish, kama anavyosema mwanachuoni al-Imam Fakhr ad-Din ar-Razi rahimahullah ta'ala, anasema kutokana na maneno haya, ka'anna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, ni kama ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema kwa lugha nyingine, kwa lugha inayofahamika kutokana na aya hizi, kama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema لا تغتروا بفقر محمد وقلة اصحابه. اي مقريش اي منامpinga محمد صلوات ربي وسلامه عليه, اي منامpinga موسي هدايكه نموسي دانغنيكه نو فقرا نو مسكين ومحمد عليه الصلاه والسلام نو تشاچه وواله وانامفتا محمد عليه الصلاه والسلام. لماذا anasema fa innahu wala budda an yanqaliba al-azizu dhalilan wa an yanqaliba adh-dhalilu azizan, kwa sababu hapana budi yule anayesimama katika haki, na hii haki ndio inayomfanya yule ambaye ni dhalil anageuka anakuwa ni aziz aliye na nguvu, na yule ambaye ana nguvu kwa sababu hajasimama na haki anageuka anarudi kwamba ni dhalil. Na hii ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa leo katika dunia hii na katika maisha ya wanadamu. Saa zote Allah subhanahu wa ta'ala bal naqdhifu bil haqqi 'ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqan. Hii ndio sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan. Haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio itakayosimama. Na haki ya Mwenyezi Mungu ikisimama, yule aliyedhalili anageuka anakuwa ni aziz, na yule ambaye ni aziz, ile haki ndio inayomwangusha chini anakuwa ni dhalili. Hili ni funzo kubwa ambalo leo Muislam anatakiwa astafidi na afaidike na maneno haya anayoyasoma katika Qur'an. Kile unaposoma wa idh faraqna bikumul bahra wa idh najjaynakum min ali fir'auna, ujue haya ndio mafunzo ambayo wewe kama Muislamu unaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu waliambiwa wale walioko nyuma, wale waliomkadhibisha Muhammad alayhi salatu wasalam, waliambiwa la taqtafu, msigurike na nguvu zenu mlizonazo na mali mlionayo na hii izza mlionayo sasa hivi na ukabila wenu na watu wenu na watoto wenu na mali yenu, msigurike. Kwa sababu haya yaliowafika Firaun na nyinyi vile vile atawafika. Yaliowafika au la? Naam, yaliowafika. يوم الفرقان يوم التقى الجمعان وكانغاميا الله سبحانه وتعالى aliwaambia kule nyuma. Hili ni funzo la kwanza. Vile vile mna alfawaid ambayo yanapatikana katika aya hii, anatuambia mwanachuoni kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati, mwanachuoni Fakhruddin vile vile Ar-Razi katika tafsir al-Kabir anasema aya hii vile vile inatuambia anna al-mulka wal-izz بيد الله عز وجل يؤتيه من يشاء فلا يغتر الانسان بالعز في هذه الدنيا. aya hizi vile vile zinatuambia ya kwamba ufalme na ushindi na nguvu yote ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala, humpa yule amtakaye. Kwa hivyo ayuha al-insan usighurike بالعز في هذه الدنيا, usighurike na cheo wala usighurike na nguvu wala usighurike na mali au nguvu ya aina yoyote katika dunia hii, bal yas'a fi talab al-akhirah. Huyo mwanadamu badala ya kukimbizana na kwenda mbio na kwenda juu chini ili atafute nguvu na atafute power na atafute aina ya izz katika dunia hii, la, si jambo ambalo wewe mwanadamu unalitafuta na kulipata, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala humpa amtakaye.
Hii ni kaida kubwa Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha kupitia kwa aya hizi. Ingawa sisi Waislamu wengi leo hatuko katika mafundisho haya sababu hatushughuliki, lakini ni kaida kubwa kubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuikitisha katika fahamu zetu. Anna al-'izz wa anna al-mulk biyadi Allah azza wa jalla yu'tihi man yasha. Humpa yule amtakaye. Qul Allahumma Ali Imran, qul Allahumma malik al-mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tuhizzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr. Kwa haya mambo yote yanakwenda na mashiati al-Mawla azza wa jalla. Wewe mwanadamu yakikufikia jua ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaka yakufikia. Lengo lako, shabaha yako na madhumuni yako sio kutafuta ile izi na kutafuta ule ufalme, la, lengo lako talabul akhirah, wewe tafuta akhirah. Sasa ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia utaipata, lakini usighurike na usipoteze maisha yako na usipoteze umr alladhi huwa athman ma yamlikuhu al-insan fi hadhihi ad-dunya, kwenda kutafuta izi ambayo izi yenyewe ni zawadi Allah subhanahu wa ta'ala humpa amtakaye kwa njia ya mtihani, wala si kwa njia ya takrim na tashrif peke yake, kwa njia ya mtihani humpa yule amtakaye. Hili ni funzo lingine kubwa ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii, na ndio maana kaida hii iliposimama kwa bani Israel ilisimama kwa njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliitaka, akawaambia kam taraku min jannatin wa uyun, mwisho akasema wa awrathnaha bani Israel, tukawarithisha bani Israel. Nani aliwarithisha? Allah yeye mwenyewe aliwarithisha, sio wao walikwenda wakarithi, hawakurithi. Kadhalika wa awrathnaha, man alfa'il? Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi awrathahu hadha almulk wa hadha al'izz. Mwisho kabisa kumalizia ya ikhwan, nukta ya mwisho kwa sababu ya umuhimu wake vile vile hatuwezi kuiwacha. Aya hizi vile vile zinatukumbusha anna sabr والاستعانة بالله عز وجل هما مفتاح الخير والنجاح في هذه الدنيا. funzo kubwa kabisa natokamana na maneno haya kwamba kusubiri na kujitegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka msaada kutoka kwake yeye peke yake sio mtu mwingine, haya mawili ndio miftah, funguo za mwanadamu kupata khairi, muislamu kusimama na khairi na kufaulu na kushinda katika ulimwengu huu. Hizi aya zinatufundisha maneno hayo. Kutokamana na nini? Kutokamana na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inayotuambia ala lisani Musa alayhi salam, qala Musa liqaumihi istainu billahi wasbiru. Wakati bani Israil kule nyuma walipokuwa katika mateso, walipokuwa katika shida, walipokuwa katika dhiki, balaa na kila aina ya adhab ambayo Firaun aliwateremshia bani Israil, kila aina ya adhab, miongoni mwao ikiwa ni yudhabihuna abnaahum, yukatiluna abnaahum na nyinginezo na nyinginezo nyingi, yasumuna kumsu aladhab, wakenda wakamshtakia Musa, wakamshtakia Musa. Tu angalia Musa, njia bwana sisi tupate kuokoka, tusaidie. Musa alayhi salam akawaambia istahinu billahi wasbiru, ni shikamaneni na istihana, istihana ile ambayo sisi tulionayo katika sura al-Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shikamaneni na istihana billah azza wa jal, wasbiru. Mukishaweka istihana na kutaka msaada wenu unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, msaada hautoki kwa fulani wala hautoki kwa fulani wala hautoki katika mali yenu wala hautoki popote, unatoka kwa Allah subhanahu. Istainu biman? Billah. Halafu wasbiru, subirini. Kwa nini mfanye mambo hayo? Musa alayhi salam anawapa ta'lil, anawaambia innal arda lillah yurithuha man yasha min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin.
nyinyi msijali, maadamu mtasimama na isti'ana na maadamu mtakuwa katika sabr, mtasubiri, basi mjue ya kwamba ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ardhi si ya fulani wala si ya alan wala si ya balan. Utukufu na izza na ushindi si wa fulani wala si wa fulani, wala ni wa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kuwa na imani hiyo fi hadhihi dunya, kuwa na yaqeen kwamba utashinda moja kwa moja, sawa mtu akiwa ni mmoja au watu wakiwa ni wengi. Hii ni kaida ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa ni mmoja, kaif Ibrahim alayhi salam alisimama na hii kaida peke yake, alisimama na isti'ana thumma sabar najahu Allah azza wa jalla. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala bani ala Ibrahim. Kwa hivyo hii ndio kaida ambayo ya tauhid na ya aqida Allah subhanahu wa ta'ala anaijenga kwetu sisi waumini na sisi waislamu tunaoisoma Qur'an kupitia kwa hii waqia, kwa tukio hili ambalo tumelisoma katika aya hizi za Qur'an. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.